Zake zigama na ndaa toka. Kuna mtu mwingine anatengeneza kwa sababu mtajiri na Mungu hafurahishwi na chochote. Ndio ni sasa nitarudiki. Baba nakuomba, atinikuomba, ati hii wimbo ikienda nipata kibali. Ndio. Pata kibali ni kizuri, lakini hata kama haina sauti kama ile hapo, lakini iko na message. Mwana ni abosu. Iko na message. Mwezi ukakaa bila ukose kusikiza hata kama utaki, kuna kitu inakuja ndani ya message ya Mungu. Na hiyo inanifurahisha. Kwa maana nikuhubiri. Wakati tunahubiri hapa asubuhi saa 1 ama saa 2, naweza kosa watu hapa, lakini nafurahi. Kwa maana mimi nafurahi nahubiria watu wengi sana. Kila kokio mmoja kijana wengine na kinyango maitarenda kuibua. Tena pepo ingine inasema sasa watu wanakuja kutusumbua asubuhi wakati tunalala. Hapo tunahubiri. Amen. Ukose kusikia, ukose kupenda, lakini kuna wale wanahitaji. Kuna wakati tulikuwa tunahubiri tukakosa masaa siku moja huko Bwangangu. Najua hiyo ni kawaida, ilianza kawaida hiyo unene. Bwana asifiwe. Wakati nilienda huko nikakosa masaa, nikasahau, nikachelewa, sijui kama nikuchelewa ama nikukosa masaa. Nikaamka saa 10. Saa 10 na mosi nikaamka saa 10. Najua sikuwa na uoga. Nilikuwa naenda hata ninauliza, kwani uoga ilitoka wapi sasa? Bwana asifiwe. Eh, ndani ya watu kumo owoko mudhama toyo daika. Gai kuruka utuko daiku. Peke yao. Hata siku moja nikutana na mtu. Nikakuwa na tosi. Nikienda hivi ndio nimulike hivi, nikaona ni mtu aje ile. Wewe mama, mkaribiko mulika. Hapa ndio nilizua kwani Mungu ako pamoja nami. Sijui kama alikuwa mwisi, sijui kama alikuwa na mjinga, lakini Mungu akanionyesha usimuelekee yeye dasa. Na hapo niuliza. Sasa. Sasa wakati huo nilisikia watu wanapiga kelele. Sasa hawa watu badala watu wabie saa 11 sasa saa 10. Si mafuate dia moja, afuate masaa moja. Nikasema, oh, kumbe watu wanajua wanapenda hiyo. Hiyo kuna watu wanapenda tu kuamuka, kuamshwa. Kwa sababu wengine walikuwa wanaenda kazi. Wala si mimi. Wewe unaji arawe. Meta kila mwaipe kakeo. Bwana siri. Kwa hivyo, nataka kusema nini? Wakati wowote tunafanyia Mungu kazi, ni lazima tujue ya kwamba Mungu anakuja wakati wake. Na tena kuna yale maneno tunastahili kunena, ndiye naye Mungu wetu atende kazi na hiyo maneno. Amen. Ana yake rogame hiyo kama ni mimi mtini. Kimanini kuwewe na Mungu, kafanya wetu heralaya. Ati kimanini atijua sana. Ninajua wewe si mtu wa uongo. Tena wewe ni mzee wa kanisa. Tena ninajua yule Mungu unaomba. Hakika hata wewe unasikia roho yako. Roho hiyo nitamtendea. Amen. Bwana asifiwe. Na ndipo sisi tunasifu Yesu wakati wote unasikia ya kwamba watu wa Mungu inatu wimbo. Na ndio namwambia wimbe wimbo unajua unamaanisha nini. Kwa sababu ile wimbo tunaimba ni kuteremsha roho. Mungu anaweza kukosa teremka na anaweza teremka. Kwa vile unamuita, unalingana na vile unamuita, unalingana na roho yako. Na ndio namwambia wale wanakuja kuongoza hapa. Wakati wote jiweke kwa Mungu. Hata kama ni kujivaka, kama ni kuomba, omba asubuhi, mwambie Baba niko hapa. Nataka uniongoze kwa watu wako. Nikubariki. Bwana asifiwe. Kwa sababu sio wimbo yote inafurahisha roho hapa, ni kwa sababu ni ya Kiswahili. Lakini ile inafurahisha roho ni ile unaitwa unamaanisha. Amen. Kama ni ile ya Kiswahili unajua inasema nini. Yes. Na siku hii bali ni kwa sababu ni ile ya Kiswahili, ni ile hapa maanisha. Na ndio sasa roho
asikia kwamba kuna connection ya mtu anataka. Ni kama unafungua namba ya simu. Sasa Mungu atasikia. Basi anatafunga ate. Kwa sababu unamsifu. Wewe mwosha. Mama yakima ni wewe na kai wewe mwenga. Utika yugitawi. Wewe ikaga mangegania. Unafanya maajabu wewe Mungu. Hakuna mwingine. Dunia yote na chini ni wewe tu. Ah ni kwa kosa kutaramuka kwewe. Atataramuka. Lazima Mungu akuje asikie. Ni kina nani hapo? Wengine wanaenda kusogosa mtaa. Kuna ndomaji au chokoza akoma asalikwambia. Wakati mwingine wewe unaenda maombi unaingia kwa shetani direct na wewe haujafikapa. Wewe nakafa. Na unaingia kwa ngoma na mawoya. Ukae wala kuruka. Ene wewe. Amen. Bwana si vile. Lazima mapepo iulize nani huyu? Hata wewe ukisikia mtu anakonga konga nyumba yako si unatoka nje? Unauliza nani huyu anakonga nyumba? Na unatoka unakasirika sana. Wakati wengine watu wengine wanaenda kwa shetani kupiga pia. Naye anatoka na wewe haujakafa, hauna kafa. Ndio unaona watu unaenda maombi na si kama maombi. Ni kama ungegosa kuenda. Ile mambo utakuta. Hata kuna mtu mwingine aliniambia, "Afadhali nitakaembe sana." Mungu tikaje hapo. Kwa sababu kika jua hajui. Aliingia kwa shetani, akaingia akaulizwa wewe, "Fao rumi ni tenu. Ona Yesu sioni, ninamjua wewe." Wewe ni nani? Akapigwa. Kwa hivyo ni lazima tukienda kwa maombi, tujielewe, tujifunge silaha zote. Tujue tunaenda kulingana na nani. Tujue shetani anasikia na kuna kile kitu shetani hasikii huga. Unataka ingawa na moyo wake kama pala shaka na baba hata shetani hasikii yake anasema nini. Na ndio wakati mwingine Mungu anasema tukijazwa na roho ni wakati mwingine tukatumia huga tukinyomba. Kama si huga ikia kwa imani. Kama hauna lugha ikia na njia ya imani kujua ya kwamba hata kama ni nani hawezi akasimamisha maombi yangu. Tena hata hii maombi nasikia tukisema ya kwamba Mungu mtu anaomba na roho. Unao vile kuhoya wewe kwa ndio vile maombi ni maki. Haya. Naanza baba na kuja mbele zako baba. Alafu ujikute unalala. Bwana asifiwe. Ama ukute badala ya kusema Yesu nasema wewe shetani. Amen. Bwana asifiwe. Kama ni mzuri kunisikia, ni mzuri kujua unaomba nani. Ni huyu Mungu, Mungu. Ndio tunatenga wakati wa kuomba. Ndio ukiomba Mungu ukamaanisha mimi hapa ni business yangu na Mungu. Kuna sahihi Mungu akuje kulingana na mimi na kama. Sio vile ati unakaa kikanisa, ni vile wewe unakaa. Bwana si vile? Na ndiposa wakati tunakuja hapa, sio ni wakati waangalie ndugu yako. Ukiona mtu anaangalia yule mwingine, yeye hajui anakuja kufanya nini. Ukikaa hapa, tazama ninasikia, acha tu peke yake. Sasa nasikia kuna simu inaibiwa hapa. Basi imagine, nilimwambiaga, acha. Mukao msivuke macho. Na hata kama ni wewe unaikia, ujue hamjui yule unampiga, unanganya na yeye nani? Anaweza kuwa ni mwizi. Mkeje la raha, mwikala mwiko mwiko kama hiyo. Kwa kitu hiki kama hiyo wewe si wote chakani uka kwa kajira kivete. Kianina asini. Kama hiyo sasa alijua akapoa, akapoa kwa hapo. Pole. Alijua huyu mama mahali alitoka. Kwa na pesa. Kaingia kipeke akatoa simu. Bwana asifiwe. Najua alitoa simu kwa sababu gani? Anajua wakati tunajiweka kwa Mungu sisi sote tunasahau, tunajisahau. Unajua hiyo gora hali yako jioni. Na dinapo hayauki.
Bwana asifiwe. Ni kwa sababu hata mimi najikosa kujielewa. Kwa sababu business yangu sasa hapa ni Mungu akubali akose kukubali kulingana na vile na mimi naka. Kwa kulina kwa hiki ya nyumbe, wakati naigia katika hile nyumbe, tafadhali wachana na tata yako, wachana na ndugu yako, wachana na mambo yako ya nyumbani, watoto wako, mseni ya mliachana, wachana. Kuja sasa ya Mungu niko hapa baba, nyumba inaitanishwa na wewe. Na hiyo wewe hauishi katika hii nyumba, lakini tunakutana makanisa. Makanisa ni wewe na mimi, tunakutana. Sana sana kwa sababu unasema, mahali popote tunakutana. Mmoja akuje na sabuni. Baba nisamehe. Kwanza unisamehe. Tena baba, kama unaona shida ndani yangu uniondolee. Ndio sasa nikubariki. Ni kanisa makanisa ikikuja tutakuwa na imani. Amen. Mwenzi toka hapa leo kawaida. Kuna kama kawaida. Unakaa chini. Unangoja. Kisikia mtu hapa unaanza kutoa makosa. Usio, hii angesema hii na hii angesema hii. Kama mimi ningesema hii. Bwana asifiwe. Amen. Kwa hivyo, wacheni suluhu zetu sisi na sisi na Mungu pekee. Amen. Na tujue tunaenda kuomba nini. Hapana naomba maombi uliomba jana. Jana juzi ukienda kwa mama Rita, mwana ni naomba mwe, baba naomba mwe. Baba moja. Eh, kama ni usani, shetani anakuletea wewe. Ikana vile wangia Mungu. Sasa ukaanza hiyo yote, ukaanza kusema, baba, nataka musee. Hata kama nakaa vile anakaa, kesho ukakuja. Baba, nataka musee. Sasa hiyo. Hiyo Mungu aweze akasikia. Bwana asifiwe. Utue ukue na imani ya kwamba, Mungu ukimwambia jambo hii, kama anasikia, anasikia. Enda jambo ingine. Jaribu jambo ingine. Kwa maana Mungu ni kama vile watoto wetu wako. Kule mwana wangu kuhoya gari, kali wangu bila kujalia ile gari. Kuja hapa kijana. Wewe unajua kukija gari pia kwa nini? Sasa acha kuambia Mungu, kali tohe gari. Na anakuwa na wewe kama kijana. Au ya kwa Bwana asifiwe. Mungu anangoja. Mungu wetu anasema mimi sikibii lakini nakuja wakati wangu. Wakati wa Mungu ni wakati anaona kwamba wewe umekoma. Lakini wanaomba kibao. Na pengine wewe hauna na nini? Hauna na hekima. Ukipatia ndoto moja unakibia asubuhi, unauliza nitaenda kwa mama Chiro lini? Kama mama Chiro ndiye Mungu. Surudi kwa Mungu mwambie baba. Nataka hii. Lakini si wakati unakutana, hiyo ndio swali. Na wakati wengine wanakuja kwa maombi ya pili maombi na wanakuja kusikiza wale wako na ndoto. Mungu anamuita watu wa mshende. Mshende. Na unaweza ona hiyo kipawa unaweza nyang'anywa kwa sababu ya hauna hekima. Unaita lango la mbinguni. Bimwi lango kaingina ni tano huko. Ukihikia kaide kwa mfereji ni kaa ya mwela mara ile. Kwani ucho ni Mungu ni mtumia. Kana lele kaide kwa tani la kibu. Hiyo ni mumama kweli. Mtu anapeana vile walifanya usiku na mume wake. Hiyo hana hekima. Na ndio unasimikia kwamba mwanamke mtumia. Kikuyu inasema mtumia ni mtumia. Mwanamke ni kuona mambo na kunyamaza. Amen. Si mama na yote akumbeleka. Kuna mambo ingine yako ya siri. Mungu ni amoso. Ukiona mtu ni hata sio naye ndio ungeenda kufikia. Hata Mungu ni hivyo hivyo. Mungu hapendi mtu ngeherehere. Mtu hana hekima. Mungu anapenda Mungu kama Abraham. Unajua Abraham? Abraham alikuwa rafiki ya Mungu. Kwa sababu gani? Abraham akiona mambo hata wakati Sodomu ilienda kukuja kuharibiwa. Alitaka alijiwishwa na wale watu kwa vile alitenda. Ile kitendo alitenda ndio ilifanya wajiwishwe. Na si kujiwishwa fulani. Kuna watu wanajiwishwa na Mungu
kivuli inaingia kivuli ikiwa mwende hiyo areni ni jaraje ndio lengai wewe acha hiyo mama Mungu anakunenea kwa sababu anaona ya kwamba wewe uko na hekima unaweza kuwa huruma uwezi ukapatia mambo ya adui yako Mungu ni mwaminifu ni jiarona angalia kile kile mdomo yake Bwana sifiwe Hata vile tulikosana nianze kuwa na mambo yako uongo hiyo ni mambo ni yangu na kujao utukia ikai Mungu anaonesha rafiki la wiki yule wa karibu anaonesha rafiki yule yako karibu anaasikia akilego ile hivi tu ikai alija ikai wana ni yule huyo ndio Mungu anataka lakini si ya kurai lakini aliambua Amen. Sikuwa ni Mungu mwenyewe. Kwa mwale natuwa hoya, ni watani wa itu na angai. Wana sivile? Uwezi ukawa mujiga uvigili Mungu anapelekana na wajiga. Ni lazima tuwe na hekima. Mambo yote tunaomba tuweke laini. Na tujue hii inastahili hii. Maombi hii inastahili jina ya Yesu. Inastahili damu ya Yesu Kristo, inastahili roho, inastahili nijifunge. Ana kiti kama sio na shima, hata neno linasema hivi. Si ndio inatoka. Na wanafunzi wake ndio walienda wakafurahi sana. Hey, mapepo ni mako alikia.